Sasa rais alipotoa bilioni tatu ya Coffee Cherry Revolving Fund. Wewe Munya unataka kuaibisha rais. Na kabla rais hajapata hiyo habari ya kuvute kazi, wewe toa pesa ya Coffee Cherry Revolving Fund ifikie wakulima wote wa taifa ya Kenya. Issue ya Coffee Cherry Fund imetajwa kila sehemu tumeenda. Jana tulikuwa at indirect. Hata hapa bado wakulima wanalia. Hii pesa kwani ilikuwa ni PR ama ilikuwa pesa ya ukweli? Manake mashinani bado hii pesa haijapatikana. And therefore we'll continue encouraging us, and I want to say as a committee we'll be committed on this. Tutaita CS Munya kuja ajibu maswali, atuambie kila mkulima wa kahawa na kila cooperative wamesaidika kwa njia gani kupitia kwa pesa ya Coffee Cherry Fund.